السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بك. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Sana TV katika kipindi chetu maridhawa cha bustani ya waja wema. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليم تمويت محمد صلى الله عليه وسلم تزنغمزكه سيانا نا إخلاص. Nakusudia kwamba tuanze mazungumzo yetu mimi na wewe mtazamaji wangu katika mada ama nukta inayoitwa al-ikhlasu. Kabla ya kukueleza ni nini al-ikhlas maana yake kilugha na kiistilahi ya wana tauhidi na wana sheria, nataka tuende sawa na mwalimu wetu al-Imamu An-Nawawi ambaye nimeahidi kwamba ndiye atakayetufunza katika bustani ya waja wema. Tutanukuu kutoka kwake aya, tutanukuu kutoka kwake hadithi, tutanukuu kutoka kwake maneno ya masahaba na hata maneno ya wanawachuoni wema waliotangulia. Inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Ulimwenguni hapa ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mitihani mingi sana. Mtihani mkubwa kabisa ni wa maadui wawili, sheitani na nafsi. Hii ni mitihani mizito. Shaitan na nafsi. An-nafsu akhbathu min 70 shaitan. Yani ta'arrafi an-nafsa, anasema mshairi, ta'arrafi an-nafsa la ta'man ghawailaha. Ichunguze, ijue nafsi yako. Usiamini maelekezo yake na mashambulizi yake na kila mapenzi na matakwa yake. Fannafsu akhbathu min 70 shaitana. Nafsi yako iliyokuwa kati ya mbavu zako ni mbaya na ni chafu zaidi kuliko mashaitani 70. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, a'da aduwika, adui yako mkubwa ewe mwanadamu, nafsuka allati baina jambaika, ni nafsi yako ambayo iko kati ya mbavu zako mbili. Haya ni maneno yanayotuonyesha uadui wa shaitani kwa nafsi kwetu sisi, uadui wa nafsi kwetu sisi. Ama kuhusiana na shaitan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katueleza wazi ndani ya Qur'ani, inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui, msifanye naye urafiki. Kwa hiyo ndani ya ulimwengu kuna maadui wengi sana wa mwanadamu, lakini maadui hawa wawili, nafsi na shaitan, kwa kweli ni maadui wakubwa sana. Wanawachuoni waliopita, anatuambia mwalimu wetu al-Imamu An-Nawawi kwamba baada ya kuona ulimwengu una maadui wengi namna hiyo, wakiwemo adui nafsi na shaitan, waliugeuza ulimwengu kama vile mkondo wa bahari. Waliugeuza ulimwengu kwa mkondo wa bahari. Inna lillahi ibadan futana. Hakika Mwenyezi Mungu ana waja ambao walikuwa ni werevu. Talaqud dunya wa khaful fitana. Dunia hii waliipata laka na wakaogopa fitina. Vipi waliweza kuidhibiti dunia? Nadharu fiha, walifanya research, walitazama, kuutazama huu ulimwengu. Falamma alimu annaha, zamani walipojua kwamba huu ulimwengu laysat li hayyin watana, haukuwa huu ulimwengu kwa mtu aliye hai, ni nchi ya kuishi, ni mahala pa utulivu, ni mahala pa kutulia. Jaaluha lujja, waliugeuza huu ulimwengu kwa ni kama mkondo wa bahari.
watakhadhu salih al-a'mali fika sufuna, na wakayafanya ama wakayachukua matendo mema ndani ya ulimwengu wakayageuza kuwa ndio jahazi la kupanda kuweza kuvuka katika huu ulimwengu. Ninachotaka kusema ni kwamba amali njema au matendo mema ndio silaha ya kuvuka katika bahari hii yenye mawimbi makubwa, yenye uadui mwingi, bahari ya ulimwengu. Jahazi la kupanda ndio amali njema ya kutuvusha katika bahari kama hii. Amali njema roho yake, roho ya amali njema ni kitu kinachoitwa al-ikhlas. Na ndio maana mwalimu wetu katika bustani ya waja wema, chakula cha kwanza kabisa ama tunda la kwanza kabisa alilotuchumia na kututaka tulile tunda hilo ni kitu kinachoitwa al-ikhlas. Al-ikhlas sasa ni nini maana yake? Al-ikhlas maana yake wameeleza wanawachuoni al-amalu lillahi wahda. Huyu ni Imam Ghazali. Al-amalu lillahi wahda ni wewe kufanya amal kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu aliyekuwa peke yake. Yani kama ukiswali unaenda kuswali lillahi, kama ukitoa sadaka unatoa sadaka lillah, kama ukiacha maasi unaacha lillah, kama ukifanya jambo lolote la khairi unalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hautazami kitu kingine chochote, labda sifa ama cheo ama badala ya aina yoyote ama umaarufu na kujulikana, wewe unamtazama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ikhlas ifradul haqq subhanahu wa ta'ala bil ibada, kumpwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ibada peke yake, ndio ikhlas wa tukufu Islam. Twajazana misikitini kuswali, twafunga sana mwezi wa Ramadhani, sadaka zinazotolewa ni nyingi, lakini swala la kujiuliza zina roho ya ibada hizi? Roho ya ibada ni ikhlas. Ikhlas imo, hiki ndio kitu cha kukisaka. Hili ndio tunda la kwanza la kulichuma katika bustani ya waja wema. Kwa hiyo neno la Mwenyezi Mungu alilotuchagulia mwalimu wetu al-Imam An-Nawawi rahimahullah ni wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahuddin. Hawakuamrishwa Mayahudi na Manasara na hata sisi umati Muhammad. Maneno haya ni ya Mayahudi na Manasara, watu wa Musa alayhi salam na watu wa Isa alayhi salam, lakini na hata sisi. Wama umiru, hawakuamrishwa ndani ya Taurati na Injil, illa liya'budu Allah, isipokuwa muabudu Mwenyezi Mungu, lakini mukhlisina lahuddin, hali ya kumfanyia ikhlasu yeye dini. Yani iman iwe ni kwa ajili ya Allah, matendo yawe ni kwa ajili ya Allah, ibada zile ziwe ni kwa ajili ya Allah. Na katika aya hii ibada zimeitwa dini. Wama umiru illa liya'budu Allah, sehemu ya kwanza, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahuddin, hali ya kumtakasia yeye dini. Ibada imetajwa baadaye, Mwenyezi Mungu anasema ni dini. Tena asema hunafaa, hali ya kuwa ni wenye kuachana na dini zote, mila zote, kuinama na kuzama katika dini ya Uislamu. Isiwe ndani yake kuna kuigaiga, kufuatilia, kufananisha na watu wa dini nyingine. No, lazima tubaki katika Uislamu. Wako katika ulama wasema hunafaa, hali ya kuwa watu ni wenye kufanya hijja, hujajan. Neno hunafaa pia lina tafsiri hiyo, hujajan, hali ya kuwa watu ni wenye kufanya hijja, kwa maana wenye kumkusudia tu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya zile ibada zao. Ndio hiyo hiyo ikhlas. Na aya imekwenda mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wadhalika dinu liqayima, kutenda amali pamoja na ikhlas ndiyo dini iliyonyooka sawa sawa, ndiyo dini ya Nabii Ibrahim. Dinul qayima ay ad-din al-qayyim al-qa'im, dini iliyosimama, wa huwa millatu Ibrahim dinan qiyama, millata Ibrahim hanifa, dini ya Nabii Ibrahim. Ukisikia kwamba fattabi'u millata Ibrahim hanifa, fuateni mila ya Ibrahim iliyotakata, ni ambayo kwamba ni ile kwamba ina ikhlas, yani ni matendo kwa ikhlas, kila jambo kwa ikhlas, ibada kwa ikhlas. Tuokote hadithi moja. Anasema mwalimu wetu, hadithi ni ya Abu Hamza, ambaye ni sayyidina Anasi ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yandhur. Naam, hadithi imepokewa na Imam Abu Huraira
hadithi ni ya sahihain Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yandhuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika Mwenyezi Mungu hatazami sura zenu, shepu zenu, maumbo yenu, haiba zenu na vyeo vyenu, wa amwalikum, na vipato vyenu, kwamba wewe ni nani, una nafasi gani. Walakin yandhuru fi qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatazama katika nyoyo zenu na anatazama zile ibada, yale matendo yenu. Angalia hadithi hii ilivyokuwa hadithi nzito sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatazami udogo wa ile sadaka uliyoitoa, hatazami ukubwa wa ile sadaka uliyoitoa, anautazama moyo wa mwenye kuitoa tu ile sadaka. Inaweza ikawa sadaka yenyewe ni 100, shilingi 100, lakini moyo ulioitoa sadaka ile ni mkubwa kuliko shilingi ile 100. Mtu ameitoa kwa ajili ya Allah, ameitoa kwa uchungu, ameitoa kwa maana ya kwamba hii ndio sadaka aliyokuwa nayo, anampa kama ni huyo maskini, anachangia kama ni madrasa, anajenga kama ni huo msikiti. Lakini ameitoa sio riaan, sio kwa ajili ya watu wamuone kwamba na yeye ametoa, kwamba hapa mimi nisipotoa watu wataniona ni wanamna gani hapa. La, akaitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hiyo sabaka dirhamun alf dirham, itakuwa ni peni moja, shilingi moja iliyozishinda matrilioni ya shilingi zilizotolewa kwa kukosewa, zilizotolewa nje ya kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katolewa kwa ajili ya watu au kwa ajili ya dhamira na nia nyingine. Hadithi ya mwisho ni suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa ani rajuli kutokana na mtu ama kuhusiana na mtu, yukatilu fi sabilillah, mtu anapigana, yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu, anafanya ibada, anampigania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba yule anamuuliza mtume, amwambia rajulun yuqatilu shaja'atan, kuna mtu anapigana aonekane kwamba yeye ni shujaa, wa rajulun yuqatilu hamiyatan, na kuna mtu anapigana pale aonekane kwamba yeye ana kibri, yeye ndio so mchezo muweza sana wa vita, wa rajulun yuqatilu lillah ay fi sabilillah, na kuna mtu pale anapigana anaipigania tu dini ya Mwenyezi Mungu. Angalia ikhlasi hapo. Hawa ni wote wako katika jambo moja, wako katika ibada ya jihad, wote watu watatu. Huyu anataka kuonyesha ushujaa, huyu anataka kuonyesha umori na kibri, huyu anataka dini ya Mwenyezi Mungu inyanyuke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu jawabu moja, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, yoyote mwenye kupigana ili lipate kuwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liko juu, fa huwa fi sabilillah, basi yeye huyo ndio yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na ikhlas katika matendo yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atulishe tunda hili, tukienda kuswali iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kila amal, kila ibada tunayoifanya iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azima li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.